Kati nga wala kila kumachia ni ngamba kakule ni ulimaulana
bwina kila kumachia ni nata kwa hende mbitini kila wendi kila kumachia nipiga maula na break katukubati kwa tuwa seba katukulene seba katukulene musebe ni kubaya muhimi mwaka kuna tula bibi tuanje la katatumba ya imba ni dadi andre ni wagwa mkwa ni janda mwote mwaku ni mkwa ni anje la katatumba ni dadi andre mtashike anje la katatumba wagwa mkwa ni na imba wa imba katiko tu imbie Tujuh tabam kuat, tabam kuat. Tujuh tu, tujuh. Bapa cionno, enam akan jalan. Akan siapa be? Bebang. Yang mula ada bebang. Ira, siapa cium? Munafa, bakal tu nanti buat cium nanti suka. Ya wafa, dia jengka. So kata siapa beti nak? Si, beti nak kalau jadi kekabuah. Kapa ini nama dia baru sama korak. Dream. Dream, dream, baru sama korak tu kan. Ya leme ndo kwa sababu tukuzi chakula mwana wa watu wa kutebize nyo amza kitanga ne kitu ga wini mwali nera nera ulimani kuza singa kwa kina kuna ndo jabanga wa chama kwa ndani ndani ndio tuba kula na wini mwali bali gayo wa fetwa mwishi kuli mungu ne tuba kula na kaburu kaba kubechi na utu eh bizu yuko tusekonyo pauli anti walio usobedida chosen big tuba kulia ngafunyo rubuto tulozo anti kwetata bana. Baba, awali wa bantu nga baba tunda baine chizibu chokaba. Ndaliye ya baba ni na kaba. Kwa wakabali wa
Tu ești un lucru.